Ni Zanzibar Overseas Services Limited. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa maji halisi ya Zanzibar Pure Life Drinking Water. Kwa maelezo zaidi, fika katika ofisi zetu zilizopo Chwaka au piga simu namba 0777-808-60 au 0625-608-80 PO Box 2605 Zanzibar au kupitia barua pepe purelife@zanzibaroverseas.co.tz. Kwamba shirikisho la soka ZFF limekatisha mahusiano kwa muda na shirikisho la soka TFF, na baada ya taarifa hiyo habari ilokuja kutoka kwa rais wa shirikisho la soka Zanzibar bwana Seif Pandu kwamba tayari amewasiliana na rais wa shirikisho la soka TFF bwana Karia pamoja na katibu Kidau kwa ajili ya kuomba tena kile kikao ambacho huko nyuma walikiomba mwanzo lakini ikawa kimechelewa, lakini leo asubuhi rais Karia na katibu Kidau wamezungumza na rais wa shirikisho la soka Zanzibar bwana Sefu ya kutaka kwamba kikao hicho kifanyike haraka juu ya kuyazungumza masuala haya na kuyamaliza. Sasa nimepata taarifa hiyo kutoka kwa rais na mimi nikiwa kama msemaji wake kwamba nikufikishieni kwamba ile taarifa iliyotoka jana ya kusitisha kwa muda uhusiano TFF ilikuwa ya kweli kabisa, na kikao madhubuti ndio kilichoamua vile. Lakini kama tulivyosema mwanzo, sisi hatuna haja ya kuitia Tanzania katika matatizo katika swala la mpira. Tukasema sisi tuko tayari kwa time yoyote kuzungumza nao, kukaa nao, lakini tuhakikishe haya mambo yanakwenda kiprotokoli kama vile FIFA wenyewe wanavyoelekeza na kama vile uhusiano wetu ulivyo juu ya vyama hivi viwili ambao ndio vinajenga hiyo Tanzania katika masuala ya mpira. Manake bila TFF hakuna Tanzania katika mpira, bila ZFF hakuna Tanzania katika mpira. Kwa hiyo lazim tushirikiane. Sasa mambo yanaonyesha ishara ya kutaka kukaa sawa. Na sisi kama tulivyosema mwanzo, sisi hatuna tatizo kama shirikisho la soka Zanzibar. Sisi hoja zetu zilikuwa za msingi na tumezitoa na zinajulikana wazi kuhusu mgao wa FIFA, kuhusu wachezaji waliohamishwa, kuhusu ushirikiano katika masuala ya kitaifa ambayo yanahusu masuala ya mpira na kadhalika. Kwa hiyo baada kupata mwongozo huo kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira Zanzibar bwana Sefu kwamba kikao hicho kimeombwa tena na viongozi wa juu hao nilowataja wa TFF, amekubaliana na hilo, na sasa hivi yanaandaliwa maandalizi ya kikao hicho wapi kifanyike katika wiki inofuata. Kwa sababu moja katika jambo ambalo katika mazungumzo yao, kwanza wametutaka radhi, na sisi kama waungwana shirikisho hili la Zanzibar tulivyokuwa waungwana hali ya juu kabisa tumekubali samahani yao, kwa sababu itavyokuwa all in all hawa ni wenzetu, kama waligundua waliteleza sisi tumewasamehe na tuko tayari kwa kikao hichi. Lakini unavoniuliza swali lako, kama haijafanyika hivi, sitarajii hivyo, basi tutakuja kutoa taarifa nyingine rasmi. Kwa nini wakasema wao muda huu? Hilo itakuwa uzuri wakilijibu wao. Kwa nini wakachelewa? Kwa nini mpaka wametuacha sisi tumeanza kutoa kauli kalikali? Hilo watalijibu wao. Lakini kwa upande wetu sisi tulikuwa tuna madai yetu ya msingi ambayo tunataka hayo yatimizwe ili tuende vizuri. Unajua tukishakutimiziana yale masuala ambayo ya kisheria, masuala yale ya udugu, maki kuna mambo hapo katikati yanataka udugu tu, ambao kwa leo siwazungumza kwa sababu mambo yashaanza kukaa sawa. Yanataka ule urafiki tu. Sisi tuna urafiki na Uganda, tuna urafiki na Rwanda, tuna urafiki na Kenya, tuna urafiki walivyokuja wenzetu juzi Somalia, walivyokuja wale wa Angola, tumejenga urafiki. Kwa hiyo ni ile friendship tu. Lakini sisi Tanzania hatujengwi na urafiki tu. Sisi tunajenga urafiki na ndani yake na udugu. Kwa hiyo yako mambo unaweza ukayaona hayako kisheria, lakini yako kiudugu zaidi, lakini yako mambo yako kisheria. Kwa hiyo kwa nini wakaja hivi?
Kwa nini wakasema sasa hivi? Labda kwa sababu shindikizo hilo. Naona mie swala zuri kama ukiwapata wao ukiwauliza. Sisi kwetu sisi tumefurahi kwamba wamekuja wenzetu, wametaka sasa, wamekuja kwa kasi kubwa, wanataka swala hili lishe.